Reading these papers is like venye mtu alikuwa anaambiwa just read. I know it's getting hotter but just read. I am apologizing because I'm a blind man, so I'll just read from my pieces of paper. So Leonardo DiCaprio, the great actor, you know him, decided to feature white after the hotel he was sleeping in decided to put up a traditional dance in order to send him off. Sasa wacha tu tuseme, omama wacha kacha ni kama kulipwa pesa hii kuingia mapema. So sijui, I don't know how far we should go in trying to respect cultures of where we go. Because there was the whole discussion of whether this was just a Leonardo DiCaprio performance, ama ni hoteli generally, mgeni yoyote, kwa heri Kenya. Ukiniuliza kwa sisi wenye tumelala na hoteli kubwa kubwa, normally what happens when you know... Wezema Gloria Hotel hapa ambasada. Yo ni hoteli. When you go to 5 stars and the rest, Tom una nielewa tu umetembea. Wewe umetembea. Ukilala lodging za nje. Kijana. But I was Najua sasa hivi tuona kama say, by the way ile kitu nilikuwa is way. Anyway, for such places, ukienda hizo hoteli kubwa kubwa, normally they pride themselves that inania lilala hapa hivi. Yes. So I think for Leo, ni kama waliingia privacy yake kidogo. You know, labda huyu jamaa aliingia chini ya maji. Yes. And he said that, you know, nitalala hapa hivi. But when he was leaving the hotel, aki check out, ndo akajua kumbe ajui. Yes. Kumbe katim kamempangia ya recording fulani kamtandao. Aka nikakanini, kakuuza. Aka nika TikTok. Aka nika TikTok, katauza. Yes. I think alikuwa mjanja akajiambia, bro, me I'm not here for this. Not si Leo. Monkey. Not today. Tom, wewe kama mtu mwenye jina na umeendaenda Tanzania sana. Tanzania. I was in a 7-star. By road, by the way. Wameenda Tanzania by road. First time, no? You wanda Kilimanjaro by road. You see the difference here. Jamaa anafika Wasafi na tuk-tuk. Unajua sometimes kuna watu pia wanatembea na watu hawataki waonekane. Yes. So kitu ya kwanza umeenda mahali na yeye, alafu unapatana wako hapo wakisema, wanakurekodi. Dudu weru mio, jambo mwana. So unaona ulikuwa umejipanga, umeenda kujificha. That is one. Also, kitu ya pili, when I was in a 7-star in Dubai, they tried that thing. I said, "Hey, you don't laugh like that. It's disrespectful. It will not be your idea." Burji Hamina. But I was point yangu ni. Yes. Ukienda mali, unajua at least watu wengi uchukulia akiona celebrity ni kama umeona mtu wa kawaida. Yes. Huyu mtu wa kawaida yeye ukuja anajificha hautawahi muonyesha mahali. Yes. Huyu celebrity ameenda amejificha tu, anataka amani, labda ujui shida zake, labda ujui amekuja kulala hapa kwa nini. Sasa mkishapanga parade akuja inspect. Na tunajua ni kwa nini but continue. No, labda so, unaweza pata hata hiyo hoteli alikuwa amejificha kwa sababu labda ni ya chini, for example. Na labda kwa mtandao amesema amelala kwa hoteli nyingine. Labda ameshika video ya. Ameambia watu beach yoneni. Beach front. So watu hawaamini. So I think kitu ya kwanza mtu angetoka, wangetuma mmoja amwambie, "Hey, how are you? We are requesting if we can We are recording because we are doing a part and need for you something. We're looking for people to sleep here. Yes. So we need you in our video so that we make money." Ama aseme tuko na kasherehe hapa, tumefurahia umelala hapa. So, lakini sasa wewe ukitoka tu nje ni Jambo bwana. And you know the worst, Jambo bwana kwati. Jambo bwana is universal. How? Watu wa Fiji wanaimba jambo. Walikuwa Fiji wanaimba jambo bwana. By the way, jambo bwana is national anthem. Hiyo ni world. Ah, watu waliamua Leonardo DiCaprio haji Fiji. Hata afadhali mtu angeenda kama ungefanya interview tu akatae. But you know, also the other thing as well ni ati these dances zenye zifanyika, whether you are getting into a country or you are getting into a hotel or into an event, I'm yet to find one that is entertaining. I'm genuinely entertained. Like I'm wowed. Ati hiyo performance ni powerful. Yeah. Mm-hmm. Me, I think it walikosea labda Leonardo. In 10 seconds. Akiingia. Yes. Akupua tawel moto. Yule tawel moto mtu pewa na mrija. Kajus. Labda kajia,
Nimeingia hapo na mjanipatia towel moto na juice. Wacheni nitoke. Mtaona kama mtanirekodi nikitoka. Our time is done here. Tunaweza ongea hapa mpaka kesho. Mtu anataka kusema kitu ya mwisho, aambie watu nini Tom amekuona kwa TV. So you don't need to apologize again. Yeah. Nimeshasikia hiyo. Yes. But history ya mwisho point yangu ni ukiona celebrity mahali. Mm. Usikimbilie kumrecord. Mimi I've seen people record me even in places that I'm hiding. You're a celebrity. I have 2-3 people who know me outside Kenya. That's a threshold for a celebrity. But you see, in Kenya the threshold is low. Unaona ujamaa ni famous TikTok, kumjui? Ujui ujamaa? Anafanyanga zile za. Alafu anatoa video na gundua ajaona hata moja. Oh. Ati mimi ushinda kwa simu yako nikikuambia simu yangu na kuangalianga. Ona hata. Ujui Hilda Shiko? Mpaka anaanza kukuambia ati unaitanga nani? You are my fan. So point yangu ni at least ukiona mtu unajua unaonanga mitandao, if you want to record them, request them. Ask first. Them. Yes. Ask them, hey, inawezekana tunaweza fanya hivi. Or hata kama anakuja kwa hoteli yako, usianze tena mshaungana tena, labda yeye akona stress zake anataka kujificha, then hiyo inakuwa sasa si the sawa, best place alikuwa kwa. Sini sawa. And it's a story that it's what happened to Kwaja. I'm trying to. Sini sawa. Si Tom ni pole basi. Whoever recorded Tom, delete that video. It's worse when someone records you alafu ya napata 1 million views na video zako haziendangi. It's just sad. But that's all the time we had today for the show. Amina Abdi Rabah will be there with you at 10 p.m. because the show itakuwa moto. Niko sure by then traffic ita